viongozi wa ligi kuu ya kandanda nchini Tusker FC wamepata kichapo cha mabao mawili mtungi dhidi ya Thika United ugenini na kupunguza pengo kati yao na Gor Mahia. Kwingineko, Kakamega Homeboys wamewalaza Mathare United mabao mawili kwa moja, na Bandari wakachukua ushindi wa bao moja bila jibu dhidi ya Sofapaka.